Ya kwanza ni kushukuru Emmaus, Madam Emma. I God bless you so much. Na ninashukuru sana sababu ya kupatana na nyinyi. Wengi wamesikia Mother of 12 wakashindwa kama ni children's home ama ni nini. Mother of 12 niko na vijana watano na wasichana saba wenye nimeza na nilipata ka mtoto mwingine kamoja kanaitwa Moi, ni President Moi, kasichana kafurana na ova lakini kako mikononi mwangu. Nitashukuru Mungu sana sababu nasikia nimeambiwa 1 minute sababu amejua nikianza kuongea na ongeanga mengi, lakini nashukuru sana for the Emmaus sababu ya hii shaba zenye wanatuuzia. First of all, mimi kivyangu Virginia, I know hawa ni watu wa ukweli na ni watu wenye wako na umungu ndani yao, sababu wakati my story ilipeano na kutoka Emmaus hatukuwa tunajuana, lakini aliona mama mwenye ako na watoto 12 na akajua ya kwamba hao watoto sababu wamefukuzwa kwa nyumba yao pengine wanateseka, na hapo ndio alinitafuta na akanipatia plot moja kama anapeana bure. Baba Yesu asifiwe sana. Thank you. Kama anapeana bure, what about kuwauzia nani pesa? Hiyo ndio sababu ametuita hapa ndio tukaweza kupokea. Na asanteni sana watu wa Emmaus wenye wameinvest na Emmaus, mmefanya kitu ya muhimu sana. Na ni vizuri sababu nimeona kuna wazee na kuna wamama. Na mmesikia wamama wengi sana tumeathiriwa because wakati wazee wetu waliinvest, tunaona ya kwamba wakipata pesa wanaenda wanatafuta a second party, na hapo nikashukua. Na that is what happened kwangu. Sahihi kusaidiwa na saidiwa not because sikuwa nazo, nilikuwa nazo. Lakini yule mzee na watu washuke. Hiyo huyo unamuita hapo family friends, sababu mwenye alikia kwa doa yangu alikuwa msichana ambaye tulikuwa tunapendana sana, ilikuwa naitwa Tabitha. Yeye mimi nilikuwa wife ya Bishop Python, I was a Mkurindo. But yeye sababu ya kupendana na mimi, yeye pia alikuwa akani overtake kwa doa yangu, na akaenda na mzee wangu na aliangalia akaona vitu na mahali, lakini hakujua mahali tulikuwa tumetoka na huyu mzee akapendezwa na zile vitu. Lakini wakati ameingia pale, wazee waangalie vizuri sana sababu Tabitha aliingia pale na akakuja kuuza kila kitu. Kwa leo mzee ataenda na miguu, tulikuwa na magari na mavitu mingi sababu yule mama hakukuja ndio kuendelee, alikuja sababu alipata kitu ya kukula. Kwa hivyo ningetaka, sababu najua wengi sana hapa umepitia shida kutafuta hii plot, ukiiona iangalie vizuri na huyo mke wako mwenye ulitafuta na yeye. Mimi tulikaa na bwana yangu for 20 years tukatafuta mali mingi sana na tukajenga, lakini nilitoka bila kitu na ile nguo nilikuwa nayo. Lakini I love God today because of social media, and that's why I always celebrate the social media sababu wamenishikilia sana na wanajengea hao watoto 12 a very good house sababu ni Mungu na wakanunua hiyo shamba, na sababu najua naweza enda sana. Yes, in that way nilikuwa nataka kusema nakuaga na my own channel. Ukitaka kunifuata sana inaitwa Virginia Wangare TV. Tuko na hiyo kipindi. Kwa hivyo Virginia Wangare TV, unaweza ingia pale, you subscribe, you share, na to invest with Emmaus property. God bless.